juzi mlisikia watu wengine wakinitusi mimi ati Raila hawezi kuongoza, maana yake yeye hajakatwa huko chini, atajitahiriwa. Simulisikia hiyo kitu? Simulisikia hiyo kitu? Hiyo mtu hapana tusi Raila peke yake, anatuzi hata atuzi Mjaluo peke yao, anatuzi wewe Mteso, anatuzi Mturukana, anatuzi wale makabila wote ambao hawatahili. Anasema wewe sio wewe peke yako huwezi kuongoza, mtoto yako huwezi kuongoza, mjukuu yako huwezi kuongoza, mtukuu yako huwezi kuongoza. Je, hiyo ni ngwana kweli? Hiyo ni ngwana kweli? Kwanza mimi nimeuliza yeye, wewe unajuaje ya kwamba Raila hajakatwa? Swali number one. Swali ya pili, wewe ni mwanaume kama Raila, una haja gani na chombo cha Raila? Hiyo si Wateso wameoa hata wasichana wa Kamba, hata wa Kikuyu, hata Waluhia, na wasichana wajalalamika? Kama msichana hajalalamika, mwanaume mwenye analalamika ya nini? Huyo mwanaume ambaye analalamika ni mshoga. Si mshoga huyo? Sio ni mshoga? Bali fool kabisa huyo.